Sema asante kutupatia fursa ya masaha ya jioni. Tunapohitaji kwenda tena kutafakari neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako ili useme pamoja nasi. Na neno lako likalete mabadiliko katika maisha yetu. Tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize maandiko matakatifu katika kitabu cha Zekaria sura ya pili na fungu lile la tano. Imeandikwa: kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Mungu abariki neno hili kwa jina lake Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unga mkono wa furaha mahali ulipo. Na kila sababu za kumshukuru Mungu wetu. Maana yeye ndiye aliyeweza kutupatia kibali machoni pake. Na ukaribisha nyote katika jioni ya leo. Katika ibada ya leo, tukiendelea na mkutano huu wa makambi, leo ni siku ya tano. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana. Na hivyo katika jioni ya leo ninawaalika wote ambao wameendelea kufuatilia mikutano hii ya makambi Katoro, hata wale ambao wanaendelea kuangalia mubashara, wageni kutoka maeneo mbalimbali, karibuni sana. Na hivyo chukua sehemu hii kualika wale viongozi wetu wa nyimbo waweze kutuongoza katika wimbo nambari 41. Na mkutano wote tukiwa tunasimama tuimbe kwa furaha, kwa sauti za nguvu, kwa sauti za kumtukuza Mungu, maana ndiye aliyetupatia kibali. Karibuni sana. Kiongozi amini, utushe.
Shike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa, ila mbegu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Kama tulivyo, tutainamisha nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo imekuja tena. Kutano hili limekuja kukusikiliza, na wewe umekusudia mchungaji Solomon asimame. Baba mbinguni atasimama kama mti mkavu. Baba mbinguni mtie pumzi, azungumze tu maneno yaliyo ya kwako. Kutano hili likabarikiwe kupitia wewe. Neema yako yatosha, na utukufu wako utufunike jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni jioni ya pekee kabisa. Hivyo nichukue nafasi hii kufanya utambulisho kwa wale ambao wameendelea kutuhudumia katika ibada ya jioni ya leo. Tunaye mzee wa kanisa kutoka kanisa la Kasesa, kwa majina anaitwa Lamek Jackson. Yeye ametusomea maandiko matakatifu. Hivyo nichukue nafasi hii kumwalika simame, apunge mkono mahali alipo. Yuko hapo hivi. Mnasemaje kwa ajili ya mzee huyo? Ni kijana lakini ni mzee wa kanisa. Bwana kubariki sana mzee Lamek Jackson. Lakini pia tunaye mwinjilisti Nguno ambaye ameendelea kutuhudumia kwa namna ya pekee kabisa katika masomo ya sadaka. Kwa kweli umekuwa ni mbaraka wa pekee katika kambi hili kuhudumiwa na mwinjilisti Nguno. Na pia nichukue nafasi hii kumwalika simame, atupungie mkono. Nasemaje kwa mwinjilisti Nguno? Lakini pia tunaye Pastor Suleiman ambaye yeye ni mgeni wetu katika jioni ya leo. Na kwa namna ya pekee ametuhudumia katika ombi kwa ajili ya maandiko matakatifu. Lakini pia mimi ninayesema nawe kwa majina ninaitwa Josia Leubeni.
Katika kambi hili ni mratibu wa muziki nikiongozana na Mwalimu Mbulia. Mahali ulipo Mwalimu Mbulia, unaweza ukapunga mkono. Alikuwa hapa nafikiri ametoka, basi ninamwakilisha mimi. Mnasemaje? Lakini pia kwaya ya Beloya Mission tumekuwa nao katika jioni ya leo, nao pia tuwape amina kubwa tukiwapungia mkono. Nao pia wameendelea kutubariki katika jioni ya leo. Na hivyo basi nichukue nafasi hii kumwalika mwinjilisti Nguno aje kwa ajili ya kutuhudumia somo la sadaka. Basi tumefikia saa nyingine ya kumabudu Bwana kwa njia ya matoleo. Hebu nione kwanza mashemasi mko wapi? Nyosha vyombo mashemasi. Mashemasi, mashemasi wetu mnaotuhudumia. Mashemasi mko wapi? Tunawasubiri mashemasi mko wapi? Mashemasi muwai. Na nyosha mkono kule shemasi. Yuko hapa, nyosha hapo hapo. Hasa mwingine asogee kule kule. Ili tumalize huduma haraka. Mwingine asogee kule mbele kidogo kule. Naona nione mashemasi wasitaka ingia mwingine ambaye sio shemasi. Wewe shemasi sokea hapo katikati hapo hivi. Ili wewe shemasi nenda hapo kidogo. Yule wa mbele. Wewe usirudi nyuma, wewe shemasi wa hapa sokea hapa nyuma hapa hapa. Yule wa kule ndiye aende hivi. Ili huduma sokea hapo hapo shemasi hapo. Barikiwe sana shemasi. Na wewe uje kule, na wewe ingia pale katikati pale. Ili Bwana tuweze kumrudishia. Bwana atubariki, tuombe. Muumbaji wetu, baba yetu mwenye rehema, baba yetu mwenye upendo, jina lako litukuzwe. Hata mfalme Daudi mtumishi wako aliuliza swali la pekee. Alivyoona fadhili zako ni za milele, alijiuliza akurudishe nini. Kweli imefika saa ya pekee katika mkutano huu wa makambi. Watu wote tuliokusanyika mahali hapa, saa ya kukurudishia wewe kukushukuru uliye mtakatifu. Ninaomba kambi hili lote ulibariki. Kila mmoja aweze kuona ya kwamba akurudishie kitu gani kwa ajili ya ukarimu ambao wewe Bwana wetu unatufanyia. Ona jinsi tunavyopishana na magari. Tunapishana na bodaboda. Tunapishana na watu wanaotembea kwa miguu, wabasikeli. Bwana, tukurudishie nini? Ninaomba kila mwana kambi aone umuhimu wa kuweza kurudisha kwa ajili ya kushukuru wewe uliye mtakatifu. Bariki kambi hili, mapenzi yako yatimizwe. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Waimbaji karibuni. Thank you.
Bwana asema mtakusanyika kila mwaka siku kuu ya vibanda siku saba mkimwabudu Muumba siku kuu ya vibanda siku saba mkimwabudu Muumba kisha Bwana kanena na Musa nenda kwa Israeli ukawaambie Bwana asema mtakusanyika kila mwaka siku kuu ya vibanda siku saba mkimwabudu Muumba siku kuu ya vibanda siku saba mkimwabudu Muumba. Tumekuja Baba zungumza nasi sasa kwa sauti tamu tupate mabadiliko na utusamehe makosa yetu hakika tupate kibali mbele zako na uzima wa milele. Tumekuja Baba zungumza nasi sasa kwa sauti tamu tupate mabadiliko na utusamehe makosa yetu hakika tupate kibali mbele zako na uzima wa milele. Makambi Katoro 2022 nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Makambi mtaa wa Katoro 2022. Camp meeting Katoro 2022. I will go by God's power. I will go with the power of God.
Katoro Camp Meeting 2022. Naam, tuko mubashara kabisa wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu mlioko ndani na nje ya Katoro na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni muda wa hotuba kuu na nyuma yetu ni Kurasini Kwaya, na tunawaleteni matangazo ni Flora Abduli pamoja na Mwita Msabi, na tunao mfululizo wa masomo ambao tumeendelea kubarikiwa na Pastor Yohana Solomoni. Na jioni ya leo anakwenda kuleta somo linalosema Mungu ataumba jambo jipya. Mungu ataumba jambo jipya, na Kurasini wanakwenda kutupatia wimbo unaosema Bwana ameahidi kuonyesha njia. Naam, tubarikiwe. Mungu awe nasi. Ataonyesha njia
katikati ya giza nene, kati ya tanuru la moto liwakalo, Mikaeli atasimama upande wako. Yesu asifiwe. Bwana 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 Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametupatia jioni ya leo kwa ajili ya kuja kuabudu. Nafahamu wako wanaoendelea kutufuatilia maeneo mbalimbali, nao nawaalika sana waungane pamoja nasi katika dakika hizi ambazo tutakwenda kutafakari neno la Mungu tukiwa pamoja nao kule waliko, bila kujali wako maeneo gani. Na sisi tunawakaribisha sana, kama ambavyo pia nawakaribisha hapa Katoro. Nione kama tumebarikiwa kuwa na wageni ambao ni mara yao ya kwanza kusali pamoja nasi katika makambi haya. Wao ndio wamefika kwa mara ya kwanza, wamekuja kusali pamoja nasi. Nione mikono yenu ikiwa mpo katikati yetu, maana ni mbaraka kutembelewa kuabudu na wageni kila ibada. Je, wako watu wa, wako Mungu awabariki sana. Karibuni katika ibada ya jioni ya leo. Lakini pia inawezekana kuna wageni si wa Adventista. Tumekuwa na utaratibu wa kutoa zawadi. Kila jioni tunatoa zawadi, kwa hivyo inawezekana jioni ya leo tumebarikiwa kuabudu na wageni ambao si wa Adventista wa Sabato, lakini wamekuja kuabudu pamoja nasi. Ikiwa kuna watu wa namna hiyo na wapo katikati yetu, niombe mikono yenu niione, ili basi tuwe na fursa ya kutoa zawadi tena jioni ya leo. Je, kuna watu wa namna hiyo? Nyoosha mkono wako mahali ulipo. Kuna watu? Sioni mikono. Wako wapi? Oh, basi karibuni hapa mbele, marafiki wageni wetu, muje hapa mbele ili tuwapatie zawadi ya kopi ya kitabu. Tembea tu kwa haraka. Mungu akubariki sana dada. Je, yuko mwingine ambaye amesali pamoja nasi na anatamani kuja kuchukua zawadi? Basi niombe watu wenye ujasiri, kama ambavyo tumefanya wakati wote, waende pale kwenye meza ya vitabu kwa ajili ya kuchukua kopi moja na kuleta kumzawadia mmoja kati ya wageni wetu. Niombe watu waende pale kwenye meza ya vitabu kwa ajili ya kuchukua kopi ya kitabu, na Mungu awabariki sana. Ningeona mnafanya haraka,
ili tusiendelee kutumia muda mrefu, maana hata hivyo muda wetu umekwenda. Okay, tafadhali tembea pale kwenye meza ya vitabu, chukua kopi yako ya kitabu, leta hapa kwa ajili ya wageni wetu. Asante sana mama, ninaona unaelekea kwenye meza ya vitabu. Mungu akubariki. Endelea kwenda pale kwenye meza ya vitabu kwa ajili ya kuleta kopi moja ya kitabu kwa haraka. Tufanye kwa haraka, wako watatu hapa mbele na bado wanakuja wengine. Mungu awabariki sana. Kimbia pale kwenye meza ya vitabu, chukua kopi ya kitabu, leta hapa kwa haraka ili tuwabariki watu wa Mungu kwa kopi ya kitabu. Sijamuona mwinjilisti leo, amekaa wapi? Yuko wapi mwinjilisti? Pale alipokuwa amezoea kukaa hayupo tena. Asante mama, nafikiri yuko pale chini ya muembe. Karibu sana, chukua kitabu, leta hapa kwa ajili ya kuwazawadia wageni wetu. Ni mbaraka kuwa na wageni, na hivyo tunashukuru kwamba mikutano yetu imeendelea kubarikiwa kwa wageni wanaokuja kusali pamoja nasi. Asante, bado watu wawili ambao hawajapata kopi ya kitabu. Asante mama, naona yuko mwingine ameshachukua kopi. Mungu awabariki, Mungu awabariki mnapo tuletea zawadi ya kitabu. Mungu awabariki. Mungu awabariki, tumeendelea kubarikiwa katika mikutano hii kwa kupokea wageni wengi. Na hata baadaye ikiwa utaona kwamba umekuja na haukupata fursa ya kuja hapa mbele, bado unaweza kuja na kupata zawadi. Mara tu baada ya mikutano hii utamwona mchungaji wa mtaa, atakupatia zawadi ya kitabu. Jana tulibaki na stock ya kitabu, kwa hivi hata hapa sasa nina kingine. Kwa hivi tutakapomaliza mkutano, basi na wewe unaweza kuja kuchukua kopi. Na marafiki zetu na wageni wetu, mnaweza sasa kurudi kwenda kuketi. Tunashukuru kwa kuja kusali pamoja nasi jioni ya leo. Mungu awabariki, karibuni tena kesho. Jioni ya leo na tamani tutafakari pamoja somo linalosema Mungu atafanya jambo jipya. Mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, oh jirani, Mungu atakufanyia jambo jipya. Jirani, oh jirani, Mungu akufanyie jambo jipya. Na hilo ndilo somo la jioni ya leo. Tuende katika kitabu cha Zakaria. Zakaria sura ya pili. Zakaria sura ya pili. Zakaria ni kitabu cha pili kutoka mwisho unapomaliza vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo twende hapo kwenye kitabu cha Zakaria. Kama umefika hapo, sema amina. Bado amina hazijatosha, wako wengine wanaendelea kutafuta. Na mimi sitakuwa na haraka ufike hapo. Zakaria sura ya pili na fungu la kwanza. Nitasoma mafungu mengi kidogo. Kama umefika, sema tena amina kwa nguvu. Fungu la kwanza: Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio
kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemi utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zake, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Fungu la 10. Imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama, nitakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Fungu la 11. Na mataifa mengi watajiunga na Bwana katika siku ile, nao watakuwa watu wangu, nami nitakaa kati yao. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Hapa Zakaria anaona maono ya kijana aliyeshika kamba ya kupimia, halafu yuko kwenye mbio kuelekea Yerusalemu, mahali ambapo anapaswa akapime. Halafu Zakaria amesimama na malaika, wanachosemezana Biblia haituambii, isipokuwa wana majadiliano. Lakini wakati wanajadiliana, anatokea malaika mwingine. Halafu huyu malaika aliyesimama na Zakaria anamkimbilia malaika mwenzake. Wanapokutana, huyu malaika anayekuja na kukutana na yule aliyesimama na Zakaria anamwambia, nenda ukamwambie kijana asiende kuupima mji. Nisikilize vizuri, yeye anakamba mkononi ili akaupime mji, anaambiwa, sikiliza, usiende kuupima mji, maana awamu hii Mungu atafanya jambo jipya. Sikiliza, usiende kuupima mji, maana safari hii Yerusalemi hautazungukwa na ukuta, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye atakayekuwa ukuta wa Yerusalemi. Nisikilize vizuri, wakati wa Agano la Kale, miji yote iliyojengwa ilijengwa kwa utukufu, ilijengwa kwa fedha nyingi, ilijengwa kwa gharama, na lengo la kujenga kuta kubwa ilikuwa namba moja ni ulinzi, namba mbili ilikuwa ufahari na uwezo wa mtawala wa wakati ule. Kwa hivi walipojenga, walijenga ili waonyeshe uwezo wa mtawala, walijenga ili waonyeshe uwezo wa kiuchumi, lakini walijenga ili waonyeshe uwezo wa ulinzi walio nao. Na Israeli ulipopigwa, maandiko yanasema ukaangushwa ukuta wake, wakachukuliwa mateka kwenda Babeli, na baada ya kuchukuliwa mateka wakakaa utumwani kwa muda, na kila kitu kimeharibika Israeli. Maandiko yanasema wakati Mungu anawakomboa Israeli, walikuwa na mawazo mawili. Jambo la kwanza, walikuwa wanawaza, je, tukirudi Israeli tutajenga ukuta kama ule wa zamani? Moja, maana hata hivyo watu wamepungua, hawako wengi kama zamani. Lakini jambo la pili, je, tujenge mdogo? Wakiwa katika mawazo hayo, anatoka kijana kwenda kuupima mji. Nisikilize vizuri, huyu kijana hana majibu, anakwenda kufanya nini? Nisikilize vizuri, huyu kijana hana majibu, anakwenda kufanya nini? Maana hawajui apime mji kama ule wa zamani, ama apime mji tofauti na ule wa zamani. Nisikilize vizuri, lakini pamoja na kutokuwa na majibu, yeye akawa anakimbia. Wako watu ambao wanaweza wakakimbia mbio ambazo hawajui wanakimbia kwa ajili ya nini, lakini wanakimbia. Anaambiwa, hapana, hizo mbio zako hazitaisha vizuri, unapaswa ujue unachokwenda kufanya. Usiende tu kwa kuwa umeambiwa ukapime, unakwenda kupima nini? Nisikilize nikuambie jioni ya leo, unapokimbia mbio za kiroho,
kuelewa ya kwamba unakimbia kuelekea wapi. Maana wako waliokimbia wakadhani wanakimbia na mwisho wakapotea. Unapokimbia mbio za kiroho. Jana niliwaambia kimbia kwa Bwana. Nisikilize. Maandiko yanasema Mungu akamwambia malaika, nenda ukamzuilie kijana asiupime mji, asiweke vipimo, maana awamu hii hatutajenga tena kuta ili kuta ziwe ulinzi wao. Hatutajenga tena kuta ili kuta ziwe fahari yao. Maana zamu hii ukuta hautawalinda isipokuwa mimi mwenyewe nitakuwa mlinzi wao. Siwakumbuke zamani walivyojenga ukuta, mbona walivamiwa na wakapigwa wakachukuliwa mateka Babeli, mbona ukuta haukuwasaidia. Awamu hii hawatalindwa na ukuta, watalindwa na mimi mwenyewe, na nitawajengea ukuta, na si ukuta wa kawaida. Ukuta nao ujenga ni ukuta wa moto utakao wazunguka pande zote. Mungu anasema atajenga ukuta wa moto ambao utawazunguka ili iwe fahari yao. Atajenga ukuta, ukuta wa moto utakao wazunguka. Mungu wa mbinguni anajengea watoto wake ukuta, na akiwajengea adui hawezi kusogea. Bwana ajenge ukuta jioni ya leo. Ukuta kwenye maisha yako ya kiroho. Adui akija akutane na ukuta wa moto. Bwana ajenge ukuta kwenye ndoa yako. Adui akija aonane na moto. Maana Bwana amekujengea ukuta. Bwana ajenge ukuta kwenye uchumi wako. Anasema nitajenga ukuta. Tena ukuta wa moto. Adui asisogee. Siku moja nilikuwa nasafiri. Natoka Tarime, nataka niende Serengeti. Nikiwa hapo Tarime nimevaa suti kama nilivyovaa hivi. Nimesimama pembeni ya barabara na wasafiri wengine. Ni masaa ya jioni kuelekea usiku. Tumesimama muda mrefu tunasubiria magari. Mwisho likaja gari aina ya Noah. Likasimama. Wale watu wakafungua vio. Wakauliza mnaelekea wapi, na mimi nikajieleza. Naelekea Serengeti, ninataka niende Arusha. Na nilishaweka booking ya gari pale Serengeti. Wakasema basi wewe uje uingie kwenye gari. Na mimi nikasema inawezekana hii suti wameiheshimu. Kwa hiyo wakafungua gari. Yule mmoja akashuka, mimi nikaingia. Nilipoingia kwenye gari akapanda akafunga. Hatujaenda kama mita 100-200 hivi. Nyuma alikuwepo mwanamama amejivalisha baibui. Akatoa sindano ya sirinji. Ndani yake imejaa kitu kama chanjano hivi. Halafu akampatia huyu aliye upande wangu wa kulia. Akaishika akasema sikiliza. Hapa tunapokwenda, tunakwenda Serengeti ni kweli. Lakini tunataka tupite bila kushikwa na polisi. Maana tuna kitu ambacho polisi wakifahamu maisha yetu yataishia hapo. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa umevaa suti vizuri, utachagua mambo mawili. Jambo la kwanza, tukikutana na polisi, wewe ujifanye umekuwa kichaa. Upige kelele, upige mateke, ufanye hivi. Na wakituuliza tutawaambia, tulikuwa tunasafiri, lakini umepata itilafu kichwani, na umechanganyikiwa tunakukimbiza hospitali. Kwa sababu hiyo, polisi hawatashughulika na sisi, maana tunakimbia hospitali. Anasema jambo la pili, ukikataa kufanya hivyo, hii sindano tuliyoshika tutakuchoma mwilini. Na tukikuchoma mwilini haitachukua zaidi ya sekunde 3-5, utakuwa umekufa, umekauka kabisa. Polisi wakituuliza tutawaambia tulikuwa tunakukimbiza hospitali, lakini umefia njiani. Na hivyo wataturuhusu tupite. Wewe ungelichagua nini? Na Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sasa nilipomaliza kupewa maelekezo hayo ili nichague kichwani, sasa kilichonijia kichwani nikasema nifanye ombi. Nikaomba. Na awamu hii haufumbi macho.
Maana yako maombi huwa tunalazimishana kwa kuwa bado tuna amani. Lakini ziko nyakati utaomba ziko nyakati utaomba hata ushangae niliombaje kwa namna ile. Nikasemea moyoni, Mungu, kama umeamua nifie katikati hawa watu, nisaidie nipate wokovu utakaporudi. Lakini kama umeamua maisha yangu yaendelee, naomba unisaidie niondoke nikiwa salama. Nilipomaliza ombi hilo, nikasikia mwili unaanza kupata ganzi. Mwili ukaanza kupata ganzi na usingizi ukaja mzito. Nikalala usingizi mzito, sikujua kinachoendelea. Mwisho kwa mbali nikasikia mtu ananigusa mgongoni. Nilipoamka akaniambia, wewe huyo Mungu wako uliye naye usije ukamwacha. Tumeshafika Serengeti. Sikiliza, hatujawahi kusafiri na mtu halafu akatoka salama kama wewe. Huyo Mungu uliye naye usije ukamwacha. Sikiliza, wakafungua mlango. Yule bwana akanisukuma na teke. Nikatoka, sikujali habari ya teke, maana nimetoka salama. Bwana akizungusha ukuta wa moto, wewe utakuwa salama. Sikiliza, anasema zamu hii hamtafanya kama mlivyozoea. Maisha ya mazoea, zamu hii hayatafanyika. Mlizoea kulindwa na ukuta. Mlizoea ukuta uonyeshe uwezo mlio nao. Mlizoea ukuta uonyeshe mamlaka. Awamu hii hamtajenga ukuta, isipokuwa ukuta utakuwa ni mimi mwenyewe. Nitawazunguka, nitawalinda, nitatembea pamoja nanyi, na mataifa wataona ya kwamba mmepata ulinzi. Maana kila atakayewasogelea hataweza kuwapiga, hataweza kuwadhuru, hataweza kuwaharibu, maana nimewawekea ukuta. Israeli hawapasi tena kutengeneza ukuta, maana zama za ukuta zimepita. Watajengewa ukuta na Bwana mwenyewe, na ukuta atakaojenga utakuwa ukuta wa moto, na hakuna adui atakayesogelea, maana ukuta ni wa moto. Bwana akawaambia Israeli, mazoea yamepita, sasa ninaumba jambo jipya. Walizoea kulindwa kwa kuta, awamu hii watalindwa kwa ukuta wa Mungu mwenyewe. Walizoea kuonyesha utukufu kwa uimara wa ukuta uliojengwa, awamu hii utukufu utaonekana kwa ukuta imara wa Mungu mwenyewe. Na hivyo mataifa hawataona utukufu wa Israeli. Anasema utukufu wangu utaonekana katikati yao. Maana Mungu mwenyewe akijenga ukuta, akiwalinda, wanaposogea wanakutana na utukufu wa Mungu. Maana Mungu ndiye amewazunguka. Mungu azunguke maisha yako. Mungu azunguke maisha yako. Unapotembea watu waone ya kwamba hakika huyu anazungukwa na Mungu. Ukienda kazini watu waone umezungukwa na Mungu. Ukienda kwenye biashara watu waone umezungukwa na Mungu. Hata ukiwa na kikapu cha nyanya kichwani watu waone umezungukwa na Mungu. Maana wakiona umezungukwa na Mungu, sifa na utukufu vitarudi kwake. Sikiliza, anasema awamu hii ni jambo jipya. Na anasema imbeni Israeli. Mungu anapofanya jambo jipya anatuambia tuimbe. Anatuambia tufurahi. Anatuambia tushangilie. Anatuambia tuimarike, maana anafanya jambo jipya. Hatafanya kama yale tuliyozoea. Baada ya makambi haya, Mungu aende akafanye jambo jipya tofauti na yale tuliyozoea. Akafanye jambo jipya tofauti na yale tuliyozoea kuyaona. Akabariki na baraka zionekane. Akafungue milango na milango ifunguke. Akalete baraka ambazo zitaonyesha utukufu wa Mungu. Na tukitembea watu wamuone Yesu
akiwa baraka kwenye maisha yetu. Jioni ya leo wangapi wanasema, Yesu nisaidie, ili ya kwamba nijengewe ukuta wako, ili niwe salama. Tusimame jioni ya leo. Nijengewe ukuta, ili niwe salama. Nijengewe ukuta kwenye moyo wangu, ili ukuta unifanye niwe salama. Nijengewe ukuta kwenye ndoa yangu, ili niwe salama. Sema nahitaji kujengewa ukuta. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Na Mungu akubariki sana. Sema nahitaji nijengewe ukuta. Tembea uje hapa mbele. Ukuta wa ushindi. Ukuta wa mamlaka. Ukuta wa utukufu. Ukuta wa uwezo. Ukuta wa nguvu. Ukuta wa ujasiri. Nasema nahitaji nijengewe ukuta, ili Bwana anizunguke. Bwana anizunguke. Lakini jioni ya leo unapokuja, wale wanaotamani kujengewa ukuta, wapo wanaohitaji kubatizwa. Wapo wanaohitaji kubatizwa na wanasema, mimi nahitaji kufanya maamuzi ya kubatizwa, ili Mungu anijengee ukuta katika maisha yangu kwa kumkristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nifae kuwa mrithi wa ufalme wake. Naamua kujitoa ili nibatizwe. Ikiwa wapo watu wa namna hiyo, nyosha mkono wako mahali ulipo. Unafanya maamuzi ya kujengewa ukuta. Ukuta wa nguvu. Mungu akubariki sana. Kwa nini usitembee ukaje hapa mbele, wachungaji wakushike mkono? Tembea uje hapa mbele rafiki. Nasema nahitaji kujengewa ukuta. Nahitaji kujengewa ukuta. Tembea uje hapa mbele. Na Mungu akubariki. Wachungaji watakushika mkono hapo. Unahitaji kujengewa ukuta. Ukuta wa ushindi. Unahitaji kujengewa ukuta. Ukuta wa uwezo. Tembea rafiki yangu. Maamuzi unayofanya ni ya kumruhusu Mungu akujengee ukuta. Tembea uje hapa mbele. Tembea. Tembea, tembea unayofanya maamuzi. Fanya maamuzi jioni ya leo. Tembea uje hapa mbele. Na Mungu akubariki. Mungu akujengee ukuta jioni ya leo. Unapofanya maamuzi ya muhimu, maamuzi ya msingi, na kesho chana tu baada ya hotuba tutakuwa na ubatizo mkubwa, na wewe uwe sehemu ya wale watakao ubatizwa. Tembea uje hapa mbele. Waimbaji wanapokwenda kuimba, tembea, piga hatua uje hapa mbele. Na Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Unapofanya maamuzi ya kutembea, Mungu akubariki sana. Joleo, kwa Yesu. Joleo,
Bado natoa wito kwa ajili yako rafiki yangu. Piga hatua jioni ya leo ili Mungu akujengee ukuta. Dhambi zako zike zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Toleo kwa Yesu, toleo ndugu. Tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, simba wa kabila la Yuda, umeunguruma na neno lako limesikika. Ahadi uliyoitoa katika nyakati za Israeli iliyotamani kurejeshwa, leo tena imesikika masikioni mwetu, ya kwamba elimu hazitakuwa kuta zetu, wala fedha tulizo nazo benki hazitakuwa kuta. Umeahidi ukuta wa moto. Asante nasi ukuta huo Roho Mtakatifu tumemtamani jioni ya leo. Jaza moyo wa kila mmoja wetu, waliotetemeshwa wakajisikie salama tena, walionyanyasika wakapate faraja katika neno hilo, waliodhulumiwa wakaone haki yao ikipatikana tena, na hata wale walioteseka mikononi mwako akajisikie salama, maana sasa kuta zetu za kiroho zinalindwa na Bwana. Yuko mtu mmoja amesema neno hili halitapita bure, mimi limenigusa nami ninakwenda kufanywa upya. Na Bwana amejitoa hapa mbele. Ninaomba unapofanya kwetu mambo mapya, tokeza na kwake pia jambo jipya. Leta ushindi katika maisha yake. Funikiza kambi hili na baraka jioni ya leo. Bariki wahudumu, bariki kwaya zote zilizokuja katika kambi hili. Neema yako yatosha kwa kila mmoja wetu, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Makambi mtaa wa Katoro 2022. Makambi mtaa wa Katoro 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kutufuatilia, hapo ndipo tunapoelekea kuhitimisha ibada yetu na masaa haya, Madam Flora. Naam. Nilitamani angalau nisome jumbe za wasikilizaji na watazamaji wanaoendelea kutufuatilia. Amen. Na cha ajabu ni kwamba nimeshangaa kuliona hili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani kubwa zaidi, kabla sijasoma message za watazamaji na wasikilizaji, kuna watu wanaotufuatilia wametamani watoe sadaka kwa ajili ya kuwezesha kambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wanaomba tuwatumie namba. Sasa kwa wale mnaotutazama na kutusikiliza, naomba nitaje namba kokote kule uliko, nje ya inchi, ndani ya inchi hii Tanzania na nje, kule Ulaya na Australia, wote mnaendelea kutufuatilia, basi naomba nitaje hii namba. Kwa wale ambao mko nje ya Tanzania, unaweza ukaanza na kodi ya Tanzania ambayo ni nyota 255 766 20 12 96. Hiyo utalipa kwa M-Pesa. Alafu kwenye Airtel Money unaanza na jumlisha 255 766 674018. Na miongoni mwa message ambazo jumbe wapendo waliotutumia, huyu anatoka kule Nairobi anasema, mwinjilisti, Mungu akubariki kwa mahubiri mazuri. Amen. Unasemaje? Amina. Huyu anaitwa Nelson Mandela anasema, God bless you abundantly. Amen. Yeah, thank you for your consideration. Huyu mwingine anasema, Fina Otegwa anasema, kwa kweli tunazidi kubarikiwa. Message ni nyingi, lakini hizi ni chache tu ambazo watazamaji na wapendo wetu wanaoendelea kutufuatilia tunaendelea kubarikiwa. Mungu atubariki. Na sasa hivi tunapata break, tutakutana saa 1:30 kwa ajili ya programu. Mungu atubariki. Amen. Ni kambi la Katoro hili ambalo linaangaliwa nje na ndani ya Tanzania. Endelea kufuatilia kupitia account zetu, Katoro Central SDA Church na Kurasini SDA Choir. Barikiwa. Amen.